Yeah.
asifiwe. Kiloshoni lusiagai. Kumsifu Bwana ni chakula chake Mungu. Unatokiawe kodo kitogosha tuinuke. Hata tukisonga atakulipenda jambo lingine tu tumsifu Mungu. Hiyo ni dhabihu ambayo inatosha. Tumeendelea vizuri. Amani ya Roho usho. Yeye ni yoko niko kaje kaka haru kaka tayari kaka doa ken. Kamiwa Mungu anatenda. Ah, tumi tumi kala ade. Yenda kukachini. Mili ya mo aro amate mai komaya kaya ya mahono kaje kuruma kuma kure dosiao. Mili ya malipo angalia yale matendo Mungu aliwaokoa kutoka kwa maadui wao. Matiari no doke pa kia kire sana si jae. Hawakuwa na jambo lingine wakati walitenda wana wa Israeli. Tika kumugosha na kumuwabaralia. Ewa Nito ikaine na kugosa ngai. Ndatenderera kumsifu Bwana. Naga kenera ngai ndo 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 sio.